Na wasalimu tena kwa mara nyingine ndugu zangu wote, na napenda niwajulishe ujio wangu wa albamu yangu hii ya pili ya Rafiki. Ya, nimezidi kupata moyo kutokana na yale yote ambayo mmekuwa mkinipa support. Nimefanya tena album nyingine, na nadhani kama ilivyokuwa ya mara ya mwanzo, hata ya sasa hivi iko hivyo hivyo, kwa sababu mimi nasema kila siku kunapokucha mimi najiona bado ndo naanza muziki. Kwa hiyo bado siwezi nikasema mimi ni mwanamuziki ambaye labda niko timelefu kuliko wenzangu wote, hapana. Na nawashauri wasanii wenzangu wasiwe na tabia ya kuridhika sana, bali wafanye kazi kwa bidii. Nawakaribisha sana katika albamu yangu ya Rafiki. Awe adui, awe rafiki, ni rafiki tu, kwa sababu sisi sote tumeumbwa na Mungu.